Kwanza niseme ilikuwa ni bahati kwangu mimi kwenda kuripoti uchaguzi wa Marekani mwaka 2016 chini ya programu ambayo ilikuwa inaitwa US Election Tour. Ni kama safari maalum ya kwenda kuripoti uchaguzi ambayo ilitukutanisha waandishi wa kimataifa mbalimbali, si chini ya 60 hivi ambao baada tulikutana. Binafsi nilianza safari yangu kwenda kuripoti katika jimbo la Ohio. Kule kulikuwa kuna kinyang'anyiro kikali kweli kweli kule. Donald Trump ndo anaingia pale na Madam Hillary Clinton wa Democrat. Unajua muda mwingi ukiwa huku unapata hizi habari zi kwenye vyombo vya kimataifa. Kwa hiyo nilivyoenda mimi ndani sasa ikabidi niulize kwa kina wananchi pale na mimi nipate habari ambazo huenda huko wajazipata, kwa sababu wengi kama nilivyoeleza wanazipata kwenye habari za kimataifa. Kwa nikaingia ndani kuanza kuwahoji watu wa chini, wananchi wa chini kabisa, kufahamu maoni yao, kufahamu mtazamo, lakini pia kufahamu maisha halisi ya kule, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine uchaguzi unahusisha mambo mengi sana. Kwanza nikiri kwamba mfumo wa uchaguzi wa Marekani una mambo mengi sana. Nakumbuka hata kabla ya kwenda ilibidi nilitumia muda mwingi sana kufanya utafiti. Kumbuka nimesoma sayansi ya siasa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini hata hivyo vijana wanaita madesa, yale madesa na maarifa nilikuwa nimepata pale yalikuwa hayatoshelezi kujiamini mimi kwenda kuripoti ule uchaguzi bila kufanya utafiti wa kina zaidi. Jambo jingine ambalo pia kwangu lilikuwa, unajua wakati naenda tayari nilikuwa huko nimetoka kuripoti uchaguzi na nini, lakini kule kampeni zao zinafanyika sehemu kubwa kwenye enclosed, kwenye maeneo kama viwanja wapi. Kwa kidogo ilikuwa lazima uombe, kwa mfano sio andishi wa habari ufanye application mapema, ukichelewa imekula kwako, ama aidha uingie sasa kama mwananchi wa kawaida ambao pia inabidi ufanye mtandaoni yale maombi na upewe barua pepe ambayo inabidi waonyeshe wale walinzi getini ili usikuingia. Nadhani hakuna tofauti kubwa sana kwenye kuripoti. Sikupata shida kabisa kwa sababu unajua wote tulikuwa tunapewa fursa sawa. Umekaa hapa kushoto na mwandishi wa The New York Times na wewe huku kwenye chombo chako Tanzania umekaa pale. Nilichojifunza zaidi kule ni speed ya waandishi, kasi, kwa sababu wakati mimi nilikuwa naendelea kusikiliza mgombea mwage sera afanye nini, afu baadaye nije kwenye laptop yangu niandike ni file ya habari, wale tayari walikuwa na mifumo system, yani wakati mgombea anasema anachukua point moja kwa moja anaandikia kwenye laptop, kwa mhariri anaichukua ile habari moja kwa moja pale. Sasa wakati wewe unakuja unaandika ile habari yako, labda unatafuta usuli wanaita background, ukiingia unakuta habari tayari ambayo wewe mwenyewe uko pale imeshaenda hewani, imeshachapishwa dakika 10 15 zilizopita. Kwa ni moja ya vitu ambavyo vilinifundisha kwamba nilichokuwa nafanya au tulichokuwa tunafanya huku, kasi yetu kidogo ilikuwa ya konokono. Na kwa kipindi kile kama unafahamu ndo sio nyeti safari ya kwenda digitali ilikuwa inashika kasi. Kwa hiyo kasi ni moja ya vitu ambavyo vilinifundisha sana kwenye kuripoti hizi habari. Lakini nilijifunza kutoka kwenye vyombo vya habari vya wanaita local media za maeneo husika. Kingine ni matumizi ya wachambuzi analysts. Nakumbuka tulipata fursa kubwa sana ya kuweza kuongea na maprofesa vyuo mbalimbali kujaribu kupata maoni yao kuhusu mwenendo wa uchaguzi. Tulienda pale Chuo Kikuu cha Ohio kufahamu mengi ikiwemo hata mfumo utabiri, umeona, na vitu hivyo. Niliona ni muhimu kujifunza, japo huwa tunafanya lakini tunazo tukaongeza kasi katika chaguzi zinazokuja, hata hizi namna gani ambavyo tunazo tukao tunatengeneza habari ambazo zinamwambia mwananchi hii ndivyo inavyomaanisha kwenye uchaguzi. Kama uko unavutiwa sana kufuatilia uchaguzi wa Marekani, na najua wengi huwa wanafuatilia kwa sababu ni moja ya mataifa makubwa sana ulimwenguni. Cha kwanza, tumia muda mwingi sana kufahamu
mfumo wao wa siasa hata na mfumo wao wa uchaguzi. Watumia muda mwingi sana kusoma, kujifunza, kufuatilia. Unajua pia habari sisi tunatoa hatuwezi kutoa vitu vyote sababu pia tunabanwa na muda, kiwango cha maandishi. Kwa wajifunze namna kama mfumo wa Electro College unavyofanya kazi, siku ile ya uchaguzi yenyewe kama mwaka huu itakuwa Novemba 3 kama sikosei, waende wafuatilie. Lakini pia lazima wafahamu kwamba wagombea huwa wanakuwa zaidi ya wawili. Vyama vile vidogo nukuta havisikiki kama kipindi kile kulikuwa kuna wakina Gal Johnson, wakina Jill Stein wa chama cha kijani, hata yule mgombea binafsi ambaye alikuwa na Evan McMahon. Wote walikuwa wako huku chini, lakini ukiingia ndani wananchi pia wanawazungumzia, vyombo vya habari vinawazungumzia, lakini labda kwa sababu ya international audience kuna wakati wengine wanakuwa huwasikii. Kwa ni vizuri pia tukajifunza kwamba huko nako kuna watu wengine ambao huwa wanakuwa wanapambana kiachana na vyama vikuu vya Republican na Democrat. Uzuri ni kwamba kwenye upigaji kura ni kwamba watu wanapanga foleni tu kama kawaida, na tulikuwa tumeruhusiwa kuingia hadi ndani kama ambavyo sio wenyewe asubuhi ambapo watu nako tunaruhusiwa labda kupiga picha, lakini kufanya mahojiano na wale wanaoenda kupiga kura pale asubuhi kama wamekutana na changamoto yote, ndivyo ambavyo tulifanya. Nakumbuka mimi nilikuwa ile asubuhi ya uchaguzi ni kwa Brooklyn pale New York asubuhi. Nikutana na wapiga kura wengi wamepanga mstari pale, na kama kawaida mstari hauepukiki. Wakawa wanapiga kura, wanamaliza, wanaondoka, wanapatia watu stika kwamba nimeshapiga kura. Watu wanajisifia kupiga kura. Nadhani ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo pia tunaweza kujifunza kwamba watu wahamasike kwenda kupiga kura. Nadhani kwa wananchi wa kawaida, hata sio wenyewe wana habari, jambo la msingi sana kufahamu ni kwamba uchaguzi ni maisha, yani unahusisha vitu vingi sana. Ni vema tukapata muda kuwasikiliza wagombea wanasema nini, tufuatilie kwa undani sera, kwa sababu maamuzi watakayofanya pale watakapopata madaraka kwa namna moja ama nyingine yanaenda kuongoza namna tutakavyokuwa tunaishi. Kwa hiyo tupende kusikiliza sera zao kwa makini. Tufanye uchambuzi, tuone inakueje. Uchaguzi ni zaidi ya kwenda kutumbukiza karatasi ndani ya box la kura. Ni muhimu tufuatilie, twende tukapige kura. Kama kuna vijana wa Marekani nao mwaka huu ikifika Novemba waende wakapige kura, waamue nani waongoze.